Usiku ulipokuwa umetanda, Safina alilala akiwa na shauku ile ile iliyokuwa imeanza siku chache zilizopita. Kila alipozifumba macho, ulimwengu mwingine ulifunguka mbele yake, mahali pa ajabu palipojaa nuru hafifu, maua yenye harufu ya kupumbaza akili na upepo laini uliobeba sauti ya mwanaume mzuri aliyemsubiri kwa tabasamu. "Umerudi Safina?" Sauti yake ilichanganyika na upepo ikimzunguka kama wimbo mtamu. "Ndiyo, nimekuja," Safina alijibu kwa sauti iliyojawa na furaha. Mwanaume huyo alikuwa mrefu, mwenye uso wenye mvuto wa kuvutia kiasi kwamba hata maneno hayakutosha kueleza. Kila alipomshika mkono, mwili wake ulijaa hisia za ajabu, kana kwamba alikuwa anazama katika upendo wa milele. "Usihofu," mwanaume huyo alimnong'oneza. "Nitakuwa nawe daima." Kulipokucha, Safina alishtuka kutoka usingizini akiwa na hisia mchanganyiko. Alihisi mwili wake kuwa mwepesi, lakini pia ulikuwa na moto wa ajabu aliyouzoea kila anapotoka katika ndoto hizo. Hakuweza kuelewa kwa nini ndoto zile zilihisi kuwa halisi sana, lakini hazikumuogopesha, badala yake zilimvuta zaidi. Kila siku alitamani usiku ufike haraka ili akutane tena na mwanaume huyo wa ndoto zake. Na kwa hakika kila alipozama usingizini, ulimwengu ule ule ulifunguka na mapenzi yao yakaendelea kama hadithi isiyo na mwisho. Lakini siku moja ndoto ilibadilika. Aliota kuwa ameshikilia tumbo lake, na mwanaume huyo alimwangalia kwa tabasamu tulivu. "Tuna mtoto Safina," alimwambia kwa sauti ya upole. Alipoamka asubuhi ile alihisi tofauti. Kulikuwa na mabadiliko yasiyoelezeka ndani ya mwili wake, na baada ya wiki chache hakuwa na shaka tena alikuwa mjamzito. Alihisi furaha, lakini pia hofu. Hakujua jinsi jambo hilo lilivyowezekana. Hakuwa na mpenzi katika ulimwengu wa kweli, lakini alibeba uhai ndani yake. Alipolala tena, mwanaume wake wa ndoto alikuwepo. "Usihofu," alimwambia. "Mtoto huyu ni baraka. Nitahakikisha kuwa hauna shida yoyote." Na kweli ujauzito wake ulikuwa mwepesi. Hakupata maumivu makali wala matatizo kama wanawake wengine. Miezi ikasonga kwa kasi, na kila alipolala mwanaume huyo alimfariji na kumhakikishia kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Siku ya kujifungua ilipofika, ilikuwa usiku wa mwezi mpevu. Upepo ulivuma nje ya nyumba yake na Safina alihisi maumivu makali ghafla. Lakini kilichotokea kilikuwa cha kushangaza. Hakuenda hospitali, hakuona mkunga, lakini alijifungua mwenyewe nyumbani kwake bila hata tone la damu kuanguka sakafuni. Alipoangalia mtoto wake, moyo wake uliburudika. Alikuwa mtoto wa kiume mwenye ngozi laini iliyong'aa kwa mng'ao wa ajabu. Lakini lililomshangaza zaidi lilikuja asubuhi iliyofuata. Alipomwangalia mtoto wake aliyelala kitandani, aligundua kuwa kulikuwa na pesa nyingi sana zikiwa zimemzunguka. Hazikuwa pale usiku uliopita. Safina alitazama pesa zile kwa mshangao. Zilikuwa nyingi, zimepangwa kwa mpangilio mzuri kuzunguka mtoto wake aliyekuwa amelala kwa utulivu. Moyo wake ulikuwa na maswali mengi. "Zimetoka wapi?" alijiuliza kwa sauti ya chini, huku akizikusanya kwa tahadhari. Lakini mtoto wake aliyempa jina Nasir alibaki usingizini bila kujali. Alikuwa na uso mtulivu, lakini alipokuwa amelala mwili wake ulitoa joto la ajabu. Kila asubuhi hali ilikuwa ile ile. Nasir alipoamka, kitanda chake kilikuwa kimejaa pesa mpya, na si pesa za kawaida. Zilikuwa noti mpya zenye harufu ya uchanga, kama vile zilikuwa zimechapwa usiku huo huo. Miaka ikapita na maisha ya Safina yakabadilika kabisa. Kwa pesa zile alinunua nyumba kubwa maeneo ya Masaki, akaanzisha biashara na akawa mmoja wa wanawake waliokuwa na mafanikio makubwa jijini Dar es Salaam. Lakini hakuwahi kumsahau mwanaume wake wa ndoto. Kila alipolala bado alikuwepo. Walizungumza, walicheka, na mara nyingine walifanya mapenzi kwa upendo ule ule wa zamani. "Umekuwa mwanamke mwenye nguvu Safina," aliwahi kumwambia siku moja wakiwa katika ule ulimwengu wao wa ndoto. "Ni kwa sababu yako," alijibu kwa tabasamu. "Hapana," alitikisa kichwa. "Ni kwa sababu ya mtoto wetu." Safina alimtazama Nasir kwa makini zaidi. Alikuwa mtoto wa ajabu. Hakulia ovyo kama watoto wengine, hakuwahi kuugua hata mara moja, na macho yake yalikuwa na kina cha kushangaza. Lakini zaidi ya yote kulikuwa na kitu kingine kilichomshtua Safina. Nasir alipofikisha umri wa miaka 7, alianza kuzungumza na mtu asiyeonekana. "Unazungumza na nani?" Safina aliuliza siku moja alipomkuta mtoto wake sebuleni akiongea peke yake huku akitabasamu. "Baba," Nasir alijibu kwa utulivu. Moyo wa Safina ulishtuka. "Baba yako?" aliuliza kwa sauti ya chini. "Ndiyo, anasema unapaswa kutulia, usiwe na wasiwasi juu yangu. Atanilinda." Mwili wa Safina ulipata baridi. Aliweza kuhisi uwepo wa kitu fulani ndani ya nyumba hiyo, lakini hakuthubutu kuuliza zaidi. Alimchukua Nasir na kumbeba kwa nguvu, akimbana kifuani mwake kana kwamba angeweza kumlinda kutokana na jambo ambalo hata yeye hakulielewa.
Lakini usiku huo alipolala, mwanaume wake wa ndoto alimjia tena. Nasir anaanza kuelewa asili yake, alisema kwa sauti tulivu. Safina alimtazama kwa hofu. Unamaanisha nini? Yeye si mtoto wa kawaida Safina. Unapaswa kumwandaa kwa ajili ya maisha yake yajayo. Nifanye nini? Aliuliza kwa hofu. Lakini kwanza, mwanaume huyo alimkaribia na kumshika uso wake. Safina, nataka uniahidi kitu. Nini? Usinisaliti. Safina alihisi mwili wake ukisisimka. Maneno yale yalikuwa mazito, yenye maana kubwa. Nitakuheshimu milele, alijibu kwa sauti ya upole. Ninakuamini, alisema, kisha akambusu. Lakini je, angeweza kweli kuishi maisha yake yote na mwanaume wa ndoto? Je, alikuwa tayari kuishi maisha bila mwanaume wa kibinadamu? Hakujua kuwa siku zake za majaribu zilikuwa karibu. Miaka ilivyozidi kusonga, Nasir alizidi kukua akiwa tofauti na watoto wengine. Macho yake yalikuwa na kina kisichoelezeka, na mara nyingi alionekana kujua mambo ambayo hakuwa amefundishwa na mtu yoyote. Siku moja Safina alishangaa alipoingia chumbani kwake na kumkuta mwanawe akiandika maandishi yasiyoeleweka kwenye karatasi. Nasir, unaandika nini? Aliuliza kwa mshangao. Mtoto wake alinyanyua macho yake na kutabasamu. Ni lugha ya baba. Safina alihisi mwili wake ukisisimka. Hakujua alichopaswa kufanya. Siku zilivyopita, alianza kuona mabadiliko makubwa ndani ya nyumba yake. Milango ilianza kujifunga yenyewe, taa zilikuwa zinawaka na kuzimika bila sababu, na mara nyingine alihisi kama kuna macho yaliyokuwa yakimwangalia kila mahali. Usiku mmoja alishtuka usingizini na kukuta Nasir amesimama kando ya kitanda chake akimtazama kwa utulivu. Nasir, unafanya nini? Aliuliza huku akijaribu kutuliza mapigo yake ya moyo. Baba amesema unapaswa kuwa mwangalifu. Nasir alijibu kwa sauti isiyo na hisia. Mwangalifu na nini? Na kile kinachokufuata. Safina alihisi hofu ikimpanda. Nini kinachonifuata? Nasir hakujibu. Aligeuka na kuondoka, akimwacha mama yake akiwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Asubuhi iliyofuata, Safina alihisi hitaji la kutoka nje ya nyumba ile na kwenda kanisani. Ingawa hakuwa mtu wa dini sana, alihisi kuna jambo lililohitaji maombi. Akiwa kanisani, alimsimulia mchungaji wake kila kitu, kuanzia ndoto zake, ujauzito wake wa ajabu, hadi maisha yake na mwanawe. Mchungaji alimtazama kwa macho yaliyojaa mshangao na wasiwasi. Safina, alisema kwa sauti nzito, huyo mtoto si wa kawaida, na kama unataka kuishi kwa amani, unapaswa kufanya maamuzi magumu. Maamuzi gani? Safina aliuliza kwa hofu. Mchungaji alimtazama kwa muda mrefu kabla ya kujibu. Unapaswa kuachana na baba yake. Maneno hayo yalimgonga Safina kama radi. Kuachana na mwanaume wake wa ndoto, mtu aliyempa mapenzi makubwa kuliko mtu yoyote. Hilo lingewezekana kweli, lakini hakujua kuwa majaribu yake makubwa yalikuwa bado hayajaanza. Maneno ya mchungaji yalizidi kumsumbua Safina. Je, kweli angeweza kuachana na mwanaume wake wa ndoto? Alikuwa sehemu ya maisha yake, sehemu ya moyo wake. Lakini matukio ya ajabu yaliyoendelea kutokea ndani ya nyumba yake yalimlazimisha kutafakari kwa kina. Usiku huo alilala akiwa na mawazo mengi. Alipoingia katika ndoto, alijikuta kwenye bustani ile ile ya kuvutia yenye harufu ya maua na upepo laini. Mwanaume wake alikuwa amesimama mbele yake akimtazama kwa uso usioelezeka. Ulikuwa kanisani, alisema kwa sauti ya utulivu lakini yenye uzito. Safina alihisi mwili wake ukitetemeka. Nilienda kuomba, nilihitaji majibu. Na ulipata? Aliuliza, hatua zake zikipunguza umbali kati yao. Safina hakujibu mara moja. Alitazama, macho yake yalikuwa mazito, yenye kina, yakiakisi hisia za upendo na uchungu kwa wakati mmoja. Nimeambiwa nikuache, alisema kwa sauti ya chini. Mwanaume huyo alifunga macho kwa sekunde chache, kisha akasogea karibu zaidi. Na unaweza kufanya hivyo? Safina alishusha pumzi nzito. Sijui. Mwanaume huyo aliinua mkono wake na kugusa uso wa Safina kwa upole. Nasir ni mtoto wa ulimwengu wangu na wako. Unapojaribu kuniondoa, unajaribu kumuondoa pia. Safina alihisi moyo wake ukiganda. Unamaanisha nini? Lazima uchague Safina, ama ukae nami milele au umpoteze Nasir. Maneno hayo yalimpasua moyo wake vipande viwili. Je, alikuwa tayari kuishi maisha bila mwanawe, bila mwanaume aliyempenda kwa roho yake yote? Alipoamka kutoka usingizini, alikuta Nasir amesimama kando ya kitanda chake akimwangalia kwa utulivu ule ule wa siku zote. Baba amesema unapaswa kufanya maamuzi haraka, alisema kwa sauti isiyo na hisia. Machozi yalimtoka Safina. Alimshika mwanawe kwa nguvu, akimbana kifuani mwake. Nasir, mimi ni mama yako. Sitaki kukupoteza. Lakini Nasir hakusema chochote. Ndani ya siku chache zilizofuata, maisha ya Safina
yaligeuka kuwa machungu. Alianza kuona vivuli vikitembea ndani ya nyumba yake, sauti za ajabu zilimuita usiku, na mara nyingine vitu vilianza kuruka vyenyewe bila kuguswa na mtu yoyote. Alijua hakuwa na muda mrefu. Alikimbilia kanisani tena, safari hii akiwa na hofu kubwa. "Mchungaji, naomba msaada wako." Alipiga magoti mbele ya madhabahu. Mchungaji alimtazama kwa huruma. "Umekuja tayari kupambana?" Safina alifuta machozi yake. "Ndiyo, nataka Nasir aishi maisha ya kawaida. Nataka uhuru wangu." Mchungaji alikusanya wachungaji wengine na kuanza maombi mazito. Safina alihisi mwili wake ukitetemeka, kana kwamba nguvu isiyoonekana ilitaka kumvuta kutoka duniani. Alipiga kelele lakini hakusimama, aliendelea kuomba kwa nguvu zote. Ghafla upepo mkali ulivuma ndani ya kanisa, ukipiga madirisha kwa nguvu. Ndani ya upepo huo Safina alisikia sauti ya mwanaume wake wa ndoto. "Umenisaliti Safina." Moyo wake ulipasuka. Kulikuwa na mlio mkubwa kama radi, na ghafla kila kitu kilitulia. Alipofungua macho alijikuta peke yake. Nasir hakuwepo. Alikimbia hadi nyumbani kwa haraka, lakini hakumuona mwanawe popote. Kitanda chake kilikuwa tupu, na pesa zilizokuwa zikijitokeza kila asubuhi zilikuwa hazipo tena. Alijua kilichotokea. Baba wa Nasir alikuwa amechukua kile kilicho chake. Miaka ilienda, lakini Safina hakuwahi kuwa yule yule tena. Aliishi na mali nyingi, lakini hakuwa na furaha. Kila usiku alilala akitumaini kumuota mwanawe au mpenzi wake wa zamani, lakini hakuwa akiwapata tena. Mapenzi yake ya ndoto yalikuwa yamempa kila kitu, na mwishowe yalimchukua kila kitu. Miaka ilipita, lakini maumivu ndani ya moyo wa Safina hayakupungua. Aliweza kununua kila kitu alichotaka kwa pesa alizokuwa nazo, lakini hakuwahi kuirudisha furaha yake. Alijihisi kuwa na utupu mkubwa, kana kwamba sehemu ya moyo wake ilinyang'anywa na nguvu za giza. Usiku ulikuwa wakati mgumu zaidi kwake. Aliota ndoto, lakini hazikuwa zile za faraja kama zamani. Aliona kivuli cha mwanawe Nasir akimwangalia kutoka mbali, macho yake yakiwa na huzuni. Aliwahi kujaribu kumuita, lakini kila mara alipofungua mdomo, kila kitu kilitoweka kama moshi. Siku moja, alipokuwa akitembea ufukweni akiwa amezama katika mawazo, alisikia sauti ya kiume nyuma yake. "Safina!" Aligeuka ghafla, moyo wake ukidunda kwa kasi. Mwanaume huyo alikuwa na uso aliyoufahamu sana, lakini si ule aliyouota miaka mingi iliyopita. Alikuwa ni mchungaji yule yule aliyewahi kumwombea siku alipopoteza mwanawe. Uso wake ulikuwa umezeeka kidogo, lakini macho yake yalibaki na utulivu ule ule wa zamani. "Nimekuwa nikikusubiri," alisema kwa sauti yenye upole lakini nzito. Safina alimtazama kwa mshangao. "Kwa nini?" "Kuna kitu unapaswa kujua, na kuna njia moja tu ya kupata kile ulichoikosa." Moyo wa Safina ulianza kupiga haraka. "Nasiri yuko wapi?" Mchungaji alisogea karibu na kumshika mkono. "Ikiwa kweli unataka kumrudisha, kuna jambo kubwa unapaswa kulifanya. Lakini lazima ujue, si kila kilichopotea kinaweza kurudi bila madhara." Safina alikuwa tayari kwa lolote. "Niambie nifanye nini?" Mchungaji alimtazama kwa muda mrefu, kisha akashusha pumzi. "Tunahitaji kwenda mahali ambapo kila kitu kilianza. Hapo ndipo utakapopata majibu." Safina alihisi baridi ikipenya mwili wake. Mahali ambapo kila kitu kilianza. Alihisi woga, lakini kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alihisi pia tumaini. Safina alimtazama mchungaji kwa macho yaliyojaa shaka na tumaini kwa wakati mmoja. "Unamaanisha nini kwa kusema twende mahali kila kitu kilipoanza?" Mchungaji alitabasamu kwa uchungu. "Ndoto zako, mapenzi yako ya kwanza na jini mahaba, ujauzito wa Nasir, kila kitu kilianza huko. Ipo njia moja tu ya kuufungua mlango uliofungwa. Lazima turudi pale." Mwili wa Safina ulitetemeka. "Unamaanisha ndotoni?" "Hapana," mchungaji alitikisa kichwa. "Kuna mahali halisi hapa duniani ambapo roho hizo zilikuunganisha na Nasir. Ikiwa tunataka kumrudisha, lazima tuende huko." Siku iliyofuata, waliondoka Dar es Salaam na kuelekea kijijini kwa bibi wa Safina, sehemu ya mbali iliyozungukwa na misitu minene. Hapo ndipo Safina alipokulia kabla ya kuhamia mjini. Alipokuwa mdogo, bibi yake alimwambia kuwa kulikuwa na sehemu fulani ndani ya msitu iliyoitwa mwamba wa kati ya dunia. Ilisemekana ni mahali ambapo mipaka kati ya ulimwengu wa roho na wa wanadamu ilikuwa hafifu. Safina hakuwahi kuamini hadithi hizo, lakini sasa alijua kulikuwa na ukweli ndani yake. Walipoingia msituni, upepo mzito ulianza kuvuma, kana kwamba msitu wenyewe ulikuwa hai na unajua sababu ya ujio wao. Mchungaji alisimama mbele ya jiwe kubwa lililochongwa kwa muonekano wa ajabu. Jiwe hilo lilikuwa na maandishi ya ajabu, yakiwaka kwa rangi ya dhahabu. "Hapa ndipo unapaswa kufanya uamuzi wa mwisho," mchungaji alisema kwa sauti nzito.
Safina alihisi mwili wake ukiwa mwepesi, kana kwamba roho yake ilikuwa tayari kuvutwa mahali pengine. Ndani ya sekunde chache, alihisi giza likimzunguka. Alipoamka, alijikuta mahali alipokuwa akiota miaka mingi iliyopita. Bustani yenye maua mekundu, mto wenye maji ya dhahabu, na upepo laini uliobeba harufu ya mapenzi. Alisimama taratibu, akitazama huku na huko kwa hofu na mshangao. Kisha akaona kivuli kikisogea mbele yake. Nasir, mtoto wake, alikuwa amesimama hapo, akiwa na umbo lile lile la mvulana wa miaka 7, lakini macho yake yalikuwa na hekima ya mtu mzima. Mama, sauti yake ilikuwa ya utulivu, lakini yenye nguvu. Nasir! Safina alikimbia na kumbeba, machozi yakitiririka mashavuni mwake. Mwanangu, nimekukosa sana. Lakini Nasir hakumkumbatia. Alimtazama kwa upole, kisha akasema, sina muda mwingi hapa mama. Nitakutoa hapa, alisema Safina kwa msisitizo. Tutarejea nyumbani pamoja. Lakini kabla hajajibu, upepo mkali ulivuma na sauti nzito ikasikika hewani. Ulinisaliti Safina, na bado unataka kuchukua kilicho changu? Safina alihisi baridi kali ikipenya mwili wake. Aligeuka na kumuona mwanaume wake wa ndoto sasa, akiwa amegeuka kivuli cheusi, macho yake yaking'aa kama makaa ya moto. Hapana, Safina alipiga kelele. Nasir ni mwanangu, ni sehemu yangu. Lete mtoto wangu. Jini Mahaba alicheka kwa sauti nzito iliyotikisa ardhi. Unataka kumrudisha? Basi, uko tayari kulipa gharama? Safina alihisi woga ukimshika. Gharama gani? Jini alimnyoshea mkono. Unataka Nasir? Basi kaa hapa milele. Utakuwa wangu kwa roho na mwili, kama ilivyopaswa kuwa tangu mwanzo. Safina alihisi moyo wake ukipasuka. Je, alipaswa kubaki na Jini Mahaba milele ili amwokoe mwanawe? Alimtazama Nasir. Macho yake yalikuwa na upole, lakini alionekana kuelewa hali hiyo zaidi ya mama yake. Mama, alisema kwa sauti ya chini, usijitoe kwa ajili yangu. Mimi ni sehemu ya dunia hii sasa, lakini wewe bado una nafasi ya kuishi. Safina alitetemeka. Lakini siwezi kukuacha Nasir. Jini aliinua mkono wake, na upepo mkali ulianza kumvuta Safina kuelekea upande wake. Lakini kabla hajapotea, sauti ya mchungaji ilisikika kwa mbali. Safina, rudisha moyo wako kwa nuru. Usikubali giza likumeze. Moyo wa Safina ulikuwa na vita. Alitaka mwanawe, lakini hakuwa tayari kujifunga na giza milele. Kwa nguvu zake zote, alifumba macho na kupaza sauti, Nasir, nakupenda. Ndipo mwanga mkali ulipolipuka, ukifunika kila kitu. Safina alipoamka, alijikuta amelala juu ya jiwe la mwamba wakati ya dunia. Mchungaji alisimama kando yake, akimwangalia kwa huzuni. Nasir? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Mchungaji alishusha pumzi nzito. Hakuweza kuja. Machozi yalitiririka mashavuni mwake. Alipoteza kila kitu tena, lakini alihisi tofauti. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, alikuwa huru. Hakukuwa na sauti kwenye ndoto zake, hakukuwa na kivuli kikimfuata. Jini Mahaba alikuwa ametoweka. Miaka ilipita. Safina aliendelea na maisha yake, akifanya biashara zake kwa utulivu. Alimkumbuka mwanawe kila siku, lakini aliamini siku moja katika ulimwengu mwingine wangekutana tena. Na wakati mwingine alipokuwa amelala usiku, upepo laini ulipita ndani ya chumba chake, ukimletea harufu ya maua mekundu. Alijua Nasir alikuwa mahali fulani, akimwangalia.